Kama kuna mtu alifumble keki yake kwa serikali ya Ruto ni William Kabogo. Kabogo alifumble keki yake, national keki yake kwa hiyo serikali ya Ruto. Na angekuwa minister saa hii. Nitaongelea 3 events zenye zilifanya afanye hivi. Event ya kwanza ni mazishi ya Demathio. Kwa mazishi ya Demathio, Kabogo alichokoza Ruto ndio afurahishe Uhuru. Akasema deputy president anatangatanga. Ruto akaambia Uhuru, huyu Kabogo ni rafiki yangu lakini wakati mwingine ni mchokozi. Kabogo baadaye akaona yenyewe the only person anaweza win ni William Ruto. Akajoin Kenya Kwanza Alliance. Walisign hata documents fulani. Yeye alileta hiyo chama yake inaitwa Tujibebe Party. Moses Kuri akaleta chama cha kazi. Amazon King akaleta Power Party. Motu akaleta maendeleo chap chap, Musalia ANC. Wetangula akaleta Ford Kenya. Ruto na Gashagu akaleta UDA. Akaambia nani kwa hiyo mkutano, hii serikali ujue ni yetu, si yako. Ruto akamwambia ni sawa. Lakini kwa rali moja ya Kiambu, hapa ndiyo Kabogo aliharibu. Unajua Kabogo means bull. Hapo ndo alileta hasira, akapoteza keki yake. Kabogo aliongea, alipoa nafasi ya ongea kwa hiyo mkutano mbele ya Wamatangi. Na akaongea. Moses Kuria pia akaambiwa aongee, akaongea. Watu walikuwa wavai governor Kiambu. Tani ya Wamatangi kuongea ikifika, Kabogo akaanza kurant. Juu Wamatangi walikuwa kwa gari moja na Gashagwa juu ya hiyo hizo magari za campaign hizo ma V8. Kabogo wakarudishiana maneno na Wamatangi na Kabogo akatoka kwa hiyo coalition. After ametoka kwa hiyo coalition, ndio sasa Wamatangi akashinda easy. Moses Kuri alivai lakini alivai ndio defend Wamatangi from the bully man Kabogo. Kabogo alifumble keki yake kwa hii serikali ya Ruto. Hiyo ilikuwa blanda kubwa juu ya kiburi. Angekuwa minister lakini alikuwa anataka kurudi kuwa governor wa Kiambu.